Na mtazamaji, ni tarehe 19 Disemba mwaka wa 2023. Karibu, hizi hapa ni taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Aidah Munzatsi. Mtazamaji, naomba uandamane nasi hadi mwisho wa taarifa hizi. Kumbuka vile utazipata taarifa hizi moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, ikiwa ni Kirk TV Kenya. Licha ya serikali kutoa ahadi kwamba italikwamua taifa la Kenya kutoka kwa lindi la madeni, Kenya imekopa zaidi ya shilingi trilioni 1.4 kati ya mwezi Disemba mwaka jana na mwezi Septemba mwaka huu, ambayo ni ongezeko la asilimia 14.6 la deni la umma. Hii ni kwa mujibu wa taasisi ya uwajibikaji wa umma 9, ambayo hii leo imeandaa hafla ya kujadili hali ya uchumi nchini katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Taasisi hiyo aidha imekosoa serikali kwa kile ilichotaja kuwa kuegemea zaidi utozaji ushuru badala ya kuzingatia mikakati ya kukuza uchumi. Hafla hiyo yenye kauli mbiu Okoa Uchumi inalenga kupendekeza mbinu mwafaka za kupambana na mzigo wa deni la umma na umuhimu wa uwajibikaji katika matumizi ya fedha. As of 30th September 2023, public debt accumulation stood at 10.3 trillion. Out of this 10.5 trillion, 5.6 trillion representing 53% represent foreign debt. 4.9 trillion representing 47% represent domestic debt. Whereas the current regime came to power with the belief and hope that they will stop all forms of borrowing, we realized that between December 2022 and September 2023 alone, we've borrowed more than 1.4 trillion, representing a 14.6% growth in public debt. Anytime you hear a cabinet secretary of finance has come forward and has announced that we now have a higher budget than last year, go and mourn, because it means you have a higher debt to pay and ultimately higher fees and tax to pay. My prayer is that we will be moving with an outcome of this meeting that can be owned and will make people sit and listen. Ideally, force them to sit and listen. But we can only force people to sit and listen if we remind them about 2027 and tell them we are waiting. But even so, 2027 is too far. We may not be alive to vote because of the challenges that we are seeing. Na kwingineko, maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali vya usalama nchini wameshirikiana na kuwakamata washukiwa 5 wanaoshukiwa kuwa wezi wa rununu katika maeneo ya Bonde la Ufa. Katika operesheni hiyo, polisi waliwakamata washukiwa hao katika mojawapo wa maficho yao katika mji wa Kitale. Washukiwa hao wanadaiwa kuwa wanachama wa genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wakaaji wa eneo la Bonde la Ufa. Miongoni mwa walionaswa ni mshukiwa mkuu wa kufuta data katika simu za rununu. Simu 92 za aina mbalimbali, kompyuta na bidhaa nyinginezo za kielektroniki zilinaswa. Washukiwa hao watafikishwa katika mahakama ya Kitale. Hata hivyo, utambulisho wao umefichwa, kwani washukiwa wengine sawia bado wanasakwa. Kitale. They have gone further by looking to those officers, not officers, looking to members of the public who buy phones through the M-Copper system. What they do is they cheat them. They tell them, we are going to retrieve whatever money you paid. You give us some amount of money, and then the whole system is retrieved from the M-Copper system. Our officers on the ground, and in conjunction with M-Copper officials, we were able to arrest at least 5 of them.
Na maelfu ya waathiriwa wa mafuriko ya El Nino kutoka kaunti za Tana River na Garissa wanaiomba serikali kuu kuingilia kati kwa kutuma msaada wa mahitaji ya kimsingi. Waathiriwa hao wamesema kuwa hawajapokea shehena ya chakula iliyotumwa na serikali kuu. Aidha, gavana wa kaunti ya Tana River Dadho Godana akiitaka serikali kuu kutoa msaada kwa dharura. Kelvin Moshiri anaarifu zaidi. Madhara ya mafuriko ya mvua ya El Nino yanaendelea kuhisiwa na wakazi wa kaunti za Garissa na Tana River, maelfu yao wakifurushwa makwao, huku maji yakiharibu zaidi ya 70% ya ardhi ya kaunti hizo. Waathiriwa hao wamesuta serikali kuu kwa kukosa kupokea shehena ya chakula iliyozinduliwa na naibu rais Rigathi Gachagua majuma mawili yaliyopita. Katika malalamishi ya waathiriwa kutoka kaunti ya Garissa kupitia mwenyekiti wao Abdalla Dulo, wamesema kuwa juhudi za kufuatilia chakula hicho katika ofisi za serikali zimeambulia patupu. Lori za chakula zisizopungua 30 zilikuwa zimepaki hapa, tukitarajia kwamba hiyo chakula ingelikuwa ni yetu, tumeletewa sisi kwa sababu ya yale maafa ya maji ambayo ya maji mafuriko yaliyotupata. Lakini la ajabu, mpaka sasa hivi hatujui hicho chakula kiko wapi. Mkazi wa eneo hilo Fatuma Ali akiashiria kusikitishwa na swala hilo. Tumeona magari, tumeona chakula. Mimi ndio mmoja alikuwa ninaimba. Nilikuwa nafurahia kama leo mimi nitapata mattress, nitapata hema, nitalala mahali mvua haitaninyeshea, lakini tulibaki kuona magari na yakaenda hivyo hivyo. Mpaka saa hii chakula kama hiyo sisi hatukupata. Watu kutoka ziwani hatukupata hiyo chakula. Gavana wa Tana River Dadho Godana ameiomba serikali kuu kutoa msaada wa huduma za afya miongoni mwa mahitaji mengine ya kimsingi. There will be a need for the national government to mobilize for more resources so that we can now be able to put in place these basic services in those areas temporarily as the program to settle them permanently then continues. Aidha, gavana huyo amesema kuwa kwa upande wake ameteua kamati maalum kutoka serikali ya kaunti kushughulikia waathiriwa hao. In this case, we have put in place the the resource mobilization committee to mobilize for resources to continue supporting the victims of the floods in those IDP camps. Kelvin Moshiri, Kirk Machweo. Na kwingineko, familia zaidi ya 20 zilikesha nje kwenye kibaridi baada ya moto kuteketeza nyumba zao katika mtaa wa Southland viungani mwa mji wa Siaya usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa wale walioshuhudia, nguvu za umeme zilipotea kwa muda mfupi mwendo wa saa 3 usiku, na pindi tu ziliporejea kukasikika mlipuko mkubwa na moto kushika nyumba hizo. Hata hivyo, gari la zimamoto liliwasili muda mfupi baadaye na kusaidia kuuzima athari zaidi za moto huo. Nyumba ilikuwa inachomeka. Hii maneno ya moto atujui ilitokea wapi. Labda kama serikali anakuja kuchunguza polepole hii moto ilitokea na wapi. Lakini mimi nashukuru my friend Owino Goya and my friend Umambwe from county government. Wameharakisha watu wa moto kuzima moto wakakuja hapa. Na siku chache baada ya Rais William Ruto kuzindua mradi wa ujenzi wa reli mpya ya abiria kutoka Riruta hadi Ngong, wakaazi asili wa eneo hilo wanautaka mradi huo kusitishwa, wakidai kuwa ardhi ambapo mradi huo unastahili kujengwa ni ardhi ya jamii. Ijumaa iliyopita, Rais William Ruto alizindua mradi huo wa reli mpya ya thamani ya shilingi bilioni 1.2 ya umbali wa kilomita 12.4 awamu ya kwanza, na reli hiyo inatarajiwa kusafirisha abiria 10 kila siku ama 10,000 kila siku. Hata hivyo, malumbano yanayoshuhudiwa kati ya jamii na serikali huenda ikaleta utata kwa mradi huo, kwani inadaiwa kuwa makubaliano ya fidia hayakuafikiwa kati ya wamiliki na serikali.
Jamii inayoitwa Wamasai zaidi ya milioni 1 ya mashamba wamenyang'anywa. Wamesukumwa kwa zaidi ya milioni 1 ya mashamba. Ni vyema sana wakati huu kufuata haki, kuhakikisha kwamba ile yoyote ambaye kuna document ambaye wenyewe wanafuata wenyewe warudishiwe. We will stick to our ground. Veterinary farm is public land. It will only be used for public use, and public use is one, police academy tumekubali, Kibit tumekubali, meteorological department tumekubali, wanajeshi tumekubali. Nyumba za serikali ambazo zinapanga kujengwa zitaendelea na hakuna mtu ataulizwa swali, kwa sababu ardhi ambaye ipo ni ardhi ya serikali na serikali inaweza tumia ardhi vile inataka. Na mtazamaji, kwingineko, serikali imetangaza msako dhidi ya matabibu wa kienyeji na hata wahubiri wenye itikadi kali katika kaunti ya Kilifi kutokana na mauaji ya wakongwe katika kaunti hiyo. Vivian Oresha ameizamia taarifa hiyo na kuiandaa kama ifuatavyo. Inadaiwa kuwa kuna matabibu wa kienyeji pamoja na wahubiri wanaozunguka vijijini na ujumbe wa kuwapotosha jamii kuhusu wazee hao katika kaunti ya Kilifi. Lakini wale waliwezeshwa na nani? Waliwezeshwa na wazee. Kwa hivyo wazee tuwaenzi. Kile kinachonifurahisha mimi ni kwamba kupitia wazee wetu ambao tunawaenzi tumeweza kubridge up the gap between wazee wetu na hata vijana wetu. Hivi at least wako na common ground, kwa sababu ya kuweza kutuelezea mambo yalikuwaje. Vijana wetu tunaona sasa wanaiga na wanapata kufundishwa. Waziri wa Jinsia na Utamaduni Aidah Jumwa ametaka hatua kali kuchukuliwa dhidi ya yeyote atakayehusika na kuvunja sheria na kuwapotosha wakazi. Masikitiko makubwa ni yale Bwana County Commissioner amesema hapa ya kuwaua wazee wetu. Bwana County Commissioner, hii itikadi ya watu wanaitwa waombezi hapa Kilifi lazima muikomeshe. Serikali sasa imetoa wito kwa wakazi kuwa macho na kushirikiana na vyombo vya usalama katika kupiga ripoti kwa wakati kuhusu mahubiri potovu. Nikiripotia Kirk Machweo, mimi ni Vivian Oresha. Na sasa mkewe naibu wa rais mchungaji Dorcas Rigathi amewaonya madereva dhidi ya kuendesha magari wakiwa walevi ili kuepuka ajali za barabarani, vile vifo. Katika salamu zake za heri za Krismasi, mkewe naibu rais amewataka Wakenya kuwa waangalifu na kuepuka unywaji wa pombe kupindukia. Valerie Washira ana taarifa zaidi. Mkewe naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi amewataka Wakenya kuwa waangalifu mno na kuepuka unywaji wa pombe wa kupita kiasi wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi. Mchungaji Dorcas katika salamu zake za heri za msimu wa sherehe za Krismasi kwa Wakenya amewaonya madereva dhidi ya kuendesha magari wakiwa walevi. Today, as I give you as a mother in this nation, I'm asking you, my children, as you drive sober. Mchungaji Dorcas amebainisha kuwa watu wengi wamekuwa walemavu kutokana na ajali za barabarani, jambo ambalo anasema halipaswi kuwa hivyo wakati wa sherehe za msimu wa Krismasi, ambazo baadhi husababishwa na madereva ambao huendesha magari wakiwa walevi. I'm sending you this message because I know very many people have been maimed, others are becoming crippled, others are not enjoying Christmas because a few days ago they had an accident. And this accident, most of them are caused by drunk driving. Aidha, mkewe naibu wa rais Dorcas amekuwa akiendesha kampeni dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya nchini kote. Hii ikiwa ni ajenda yake mchungaji Dorcas Rigathi katika juhudi zake za kupigana na matumizi mabaya ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana katika kaunti zote. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Valerie Washira. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia leo hii kutoka meza ya taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Aidah Munzatsi mtazamaji, na kutakia usiku mwanana.